Hamjambo watazamaji wetu popote mlipo. Mimi naitwa Paul Nganga na hii ni Nyundo Bintwanga Mtaani. Hapa tuko Mlolongo na leo ni siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Tuko mtaani tukitaka kujua watu wanasema nini kuhusu mambo yanayohusu Kiswahili. Asanteni sana na karibu. Haya sawa. Tuimbie wetu wa kwanza wa wimbo wa taifa. Sawa sawa. Aya, tamka tarakimu hii. Tamka tarakimu hii. Unachoona hapo, tamka kwa Kiswahili. Sitini tisini na sita. Mtu anayependa kukopa lakini halipi, huitwa nani? Mkopaji. Sema kwa Kiswahili. The Comoro Islands kwa Kiswahili. Nchikavu. Mka tarakimu hii. Ndiyo hii hapa. Stai kuitamka. 696.696 kwa Kiswahili. Sita, tisa, tamka kwa sauti. Tamka kwa sauti hapo. 696.696. Sawa. Wanyama hawa ni wanyama wa aina gani? Sawa. Hapo mwanzo ubeti wa kwanza wa wimbo wa taifa kwa Kiswahili. Kwa sauti? Mtu anayempenda kukopa lakini halipi huitwaje? Mtu ambaye anapenda kukopa lakini halipi anaitwa nani kwa Kiswahili? Mtu anayekopa lakini halipi. Anaitwa defaulter. Haya, sema.